NPG, oui. Allô? Ah, Wanjiku. Ah, Wanjiku. Wanjiku, najua nakupendanga. Sikuja tu nione. Haukuji? Niko na waru. Niko na utaweka maji mingi vile umezoea. Niko na waru. Haukuji? Hey! Nipigie huyu. Halo? Ah, naliaka. Habari ya Bungoma? Ukuji? Kwani ulikuwa unajuaje na kutaka? Akuja basi, kuja. Ukuji? Ah, niko na unga. Niko na unga ya mahindi. Unga ya mahindi, unga ya mahindi. Unga. Utapika na mayai. Niko na mayai ya kienyeji. Ni kuku, ni kuku. Nyaboke. Nyaboke sikuja nitembelee hata bana. Siku moja tu, leo. Ah, niko na ndizi. Niko na ndizi Nyaboke, niko na ndizi. Nyaboke, niko na ndizi. Sasa, huyu mke vipi amenijamia? Alo Jebe. Ai jela, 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 bana nimekomesi. Ulisema uwezi kuja kunitembelea. Niko na maziwa. Utakunywa maziwa? Maziwa, maziwa. Maziwa. Utakunywa maziwa, ni fresh. Basi kuja tufanye mazoezi ya mbio. Twende marathon. Na huyu amekata hata kama sijamaliza. Sasa itabidi nimekula hivi vitu vyote na nimenyonga. Najua tena huyu bana, huyu hata ni feli huyu. Itabidi nimekula hivi vitu vyote na nimenyonga.